Karibuni Tanzania Tech. Leo tunaenda kujifunza njia mpya na rahisi kabisa ambayo unaweza kuitumia kuweza kucheza game za PlayStation moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi Android. Basi bila kupoteza muda, tuende tukaangalie njia hii. Kwa kwanza basi ningependa kukuambia kwamba kuna application mpya kabisa inaitwa Gazeti. Application hii inakusaidia kusoma habari mbalimbali za nchini Tanzania kupitia simu yako ya mkononi ya Android. Application hii ya Gazeti inapatikana kupitia Play Store na unaweza kuidownload moja kwa moja na utapata kusoma habari mbalimbali za hapa Tanzania, kusikiliza radio pamoja na kuangalia vipindi mbalimbali kupitia simu yako ya mkononi. Application hii ni bure kabisa na kama nilivyokuambia inapatikana kupitia soko la Play Store. Hivyo unaweza kubonyeza link hapo chini kwenye description, kisha utapelekwa moja kwa moja kwenye soko la Play Store na utaweza kusoma habari mbalimbali. Hiyo ndo application ya Gazeti. Application hii unaweza kuipata kupitia Play Store kama nilivyokuambia hapa. Unaweza kuidownload application hii kupitia link iko hapo chini kwenye description. Ukibofya hapo utapelekwa kwenye soko la Play Store ambapo utaweza kuidownload application hii moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi. Basi baada ya kuangalia application hii ya Gazeti, tuende moja kwa moja kwenye Maujanja niliyokuandalia siku ya leo ambapo utaenda kuangalia njia ambayo utaweza kutumia kucheza game za PlayStation moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi ya Android. Kwa kwanza basi unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha unakuwa na internet kwenye simu yako ya mkononi. Kisha baada ya kuwa na internet utatakiwa kuingia kwenye soko la Play Store. Utaweza kudownload application inaitwa PPSSPP. Application hii inapatikana kupitia Play Store, pia unaweza kuidownload kupitia linki iko hapo chini kwenye description. Basi baada ya kudownload application hii kwenye simu yako ya mkononi ya Android, unachotakiwa kufanya ni kufungua application hii kisha bofya sehemu ya settings. Baada ya kubofya sehemu ya settings unatakiwa uweke tiki sehemu zote hizi ambazo mimi nimeweka tiki. Sehemu hizi ni nyingi kidogo hivyo nitaziandika hapo chini kwenye description. Kama utaweza kuzisoma vizuri utaweza kusoma hapo chini kwenye sehemu ya description na utaweza kujua ni sehemu gani uweze kuweka tiki ili kusudi uweze kucheza game kwa experience nzuri kabisa. Inakulazimu kuweka tiki sehemu hizi kwa sababu bila kuweka tiki kwenye sehemu hizi upande wa settings hautaweza kucheza game kwa experience nzuri au game zitakuwa zina stack mara kwa mara. Hivyo ni muhimu sana sana kuhakikisha unaweka tiki sehemu hizi zote ambazo mimi nimeweka tiki ili kuhakikisha unacheza game zako za PlayStation moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi ya Android. Basi baada ya kuweka tiki sehemu zote hizi utarudi sehemu ya home kwenye application hii ya PSPP. Unachotakiwa kufahamu kuhusiana na application hii. Application hii inacheza game ambazo ni maalumu kwa PSP. PSP hizi ni PlayStation Portable ambazo hizi ni zile game ambazo ni portable kidogo ziko size ya simu ya mkononi. Game zake unaweza kuzipata kupitia internet na nimekuwekea link hapo chini. Unaweza kudownload game hizo moja kwa moja na ukaziweka kwenye simu yako tayari kuanza kuzicheza moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi ya Android. Basi ili kujua kama umefanya settings vizuri utaingia sehemu ya Hebrews and Demos. Baada ya kuingia hapo utaklik sehemu imeandikwa download from PPSPP Homebrew Store. Baada ya muda kidogo kama una internet itakuletea hizi games ambazo hizi zitakusaidia kuweza kutest settings zako kama umezifanya settings vizuri. Mimi tayari nilisha download application hii game ya Battleground na kama unavyoona hapa inaweza kucheza vizuri kabisa bila tatizo lolote na utaweza kuona kabisa kwamba settings ziko vizuri kabisa tayari mimi kuanza kudownload game na kuzicheza moja kwa moja kupitia simu yangu ya mkononi ya Android. Basi moja kwa moja tuende tukatesti kuangalia kama tumefanya settings vizuri, then baada ya hapo tutarudi tena kuja kukuonyesha jinsi ya kuweka hizo game kupitia simu yako ya mkononi tayari kuanza kuzicheza moja kwa moja kupitia simu yako. Kama ambavyo unaweza kuona ni kwamba settings zangu ziko vizuri kabisa, tayari kuanza kucheza games za PlayStation. Sasa unachotakiwa kufanya, linki ziko hapo chini kwenye description, utaenda kudownload games za PSP ambazo utaweza kuziinstall moja kwa moja kwenye simu yako. Kisha baada ya kuzidownload hizi games ambazo ziko kwenye mfumo wa ISO, kisha ingia kwenye sehemu ya file manager kwenye simu yako ya mkononi. Kama unatumia memory card utachagua sehemu ya SD card, kama unatumia internal storage utachagua internal storage, kisha tafuta sehemu iliyoandikwa PSP. Baada ya kutafuta folder iliyoandikwa PSP, ndani yake utakuta kuna folder nyingine iliyoandikwa games. Baada ya kuingia kwenye ile folder, utatakiwa uweke hiyo game ambayo iko kwenye mfumo wa ISO, utaiweka hapa. Baada ya kuiweka hapa, kama unavyoona tayari mimi hili file liko ni BG3 ambayo ni Battleground 3, ambapo ndipo files za vitu vyote zilipo. Hii ni kuonyesha kwamba game hii inafanya kazi vizuri kabisa na kwa urahisi bila kuwa na tatizo lolote kabisa. Unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha unaweka hilo file la ISO moja kwa moja kupitia sehemu hii ya games, kupitia kama unatumia internal storage au kama unatumia memory card, hakikisha unaweka sehemu hii ya games. Baada ya hapo, baada ya kuiweka game yako sehemu ya games kupitia file manager, utarudi kwenye application ya PPSPP, kisha fungua application hii. Baada ya kufungua application hii, utakuja sehemu ya games. Kama ile game lenyewe umeliweka kwenye sehemu ya games, utaliona limetokea hapa moja kwa moja na utakuwa uko tayari kuanza kulicheza kupitia simu yako ya mkononi ya Android. That's it guys, hiyo ndo njia ya pekee na rahisi kabisa ambayo unaweza kuitumia kucheza games za PlayStation moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi. Njia hii ni rahisi sana guys, na huhitaji kuwa mtaalamu wa kompyuta wala mtaalamu wa simu ya Android. Unachohitaji ni kuwa na internet tu ya kuweza kudownload games zenyewe, na utaweza kuzicheza moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi. Mimi sija download game hizi kutokana na kwamba game zenyewe zina ukubwa mkubwa sana, na sikuwa na wakati wa kuweza kusubiri kudownload GB 5 au GB 2 ili kuweza kucheza game, kwa sababu mimi sio mpenzi wa games sana. So sikuweza kudownload hiyo games, ila link ziko hapo chini kwenye description, tovuti za kwenda kudownload hizo games unaweza kudownload. Kisha hakikisha unaziweka sehemu ile ya directory ya games, kisha baada ya hapo utakuja sehemu ya games na utaweza kuziona games zote ambazo unataka kuzicheza kupitia simu yako ya mkononi ya Android. That's it guys, like, subscribe na comment. Kama una chochote kile unataka kushare na sisi, unaweza kutuandikia kupitia sehemu ya maoni hapo chini. Pia usisahau kutembelea tovuti ya Tanzania Tech, download applications za Tanzania Tech kupitia Android na iOS. Unaweza kutupata pia kupitia tanzanatech.co.tz, kupitia tanzanatech.com, vile vile utatupata kupitia tanzanatech.one. That's it guys, mpaka siku nyingine guys, endelea kutembelea tovuti ya Tanzania Tech, like, subscribe na comment. Mpaka siku nyingine guys, bye.